For tugi, watu hata ni kando wametulazimisha. Mm-hmm. Ni funguleni mtoto YouTube, funguleni mtoto Instagram. Like it was say, juu anafanya vitu, dadi tuende kwa matope. Like most of the moments that tugi, we miss them. The few that we get, ndoizo wase wanatuforce. Because so it's never planned. Whatever Tugi is, it's not planned. Atakwambia mpendwa vaa sweta kuna baridi unashindwa na kaka mtu. Sasa you nani mbaba kwa hiyo? Nani anaambia mwingine avae sweta? Mdogo anazaibisha watu wazima. Sisi tunagagala ba YouTube channel lana tupate. Yeye unapata ila day 40,000 views. Na ndio nasema if God amenipatia hiyo opportunity ya kuweza kuwa na platform kama hizo where akiwa hapo is guaranteed. Then I might, juu mimi kama babangu angekuwa YouTube, anaweza. Unajua singekuwa na hawa watu niko nao? Ningekuwa na watu zaidi. Kama ningekuwa na hiyo platform, ile kuwa nacha adi nikiwa mtoto. Sasa hii ningekuwa wapi, Chris? Angekuwa na Subana na Abel. Hapana, mimi hata ningekuwa na mjua. Ningekuwa mbali sana.